Asante bwana speaker. Bwana speaker, nataka kuunga mkono ndugu yangu alivyosema Aaron Cheruiyot akiwa kama kiongozi wa walio wengi ya kwamba kuna njia panda ya kwamba tuende kulinganishana na kamati ya bunge zima, ama sivyo tuweze kuchagua kamati ambao kwa maoni ambao tulikuwa tumeshaongea hapo awali mimi na yeye ni kwamba kamati, njia ya kamati ndio itakuwa njia ambayo itakuwa ya mwafaka sana, kwa sababu itaweza kupatia nafasi wale maseneta ambao tutakuwa tumechagua ni njia gani ama ni mwelekeo gani, na kuangalia zile karatasi zote ama stakabadhi zote ambazo zitakuwa zimeletwa kwa kusikiliza hii kesi. Bwana speaker, si njia rahisi ya kwamba mtu kama sasa ameletwa ndani ya bunge la Senate na haki yake ionekane kupotoshwa. Tunataka ya kwamba wale maseneta ambao tutakuwa tumechagua waketi katika kamati waweze kufanya kazi muafaka, kazi ambao wataangalia zile stakabadhi zote na wazikague, waone ni wapi ambapo watapitia na kutuambia hii ndio njia ya kisawasawa. Bwana speaker, vile vile tunaona ya kwamba tukiifanya yote iwe upande wote wa kamati ya bunge la Senate, itakuwa ni muda kidogo sana ambapo tunaweza kuchukua nafasi hiyo kwa sisi kukubaliana ama ripoti kuwa ile ambayo itaweza kuchambua yale mashtaka na yule atakapokuwa amejitetea, ili kuweza kuja na mwelekeo fulani ambao utaweza kuangalia ni njia gani ambayo tutaweza kupitia. Bwana speaker, kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naona ya kwamba njia ile ya kamati ndio njia ambayo itaweza kufafanua na itaweza kuona ya kwamba huyu gavana ni kweli alifanya yale yanayodaiwa ama hakufanya yale kuwa anadaiwa. Cha pili, tukiwa kama masenators hapa, tuko na imani na ile kamati ambayo tutaichagua. Tunajua ya kwamba masenators wote walioko hapa ndani wanao uwezo wa kuketi katika hii kamati, lakini kuna sababu zake muhimu ndani ya sheria. Ni kwa sababu gani tunasema ya kwamba watu wakiwa kama 11 sio kama watu ambao wako 60? Na kwa hiyo wale watu 11 wakiwa wanaweza kuketi na kila mtu akawa na wakati maalumu wa kuweza kupitia zile records, itakuwa bora zaidi kuliko sisi tukitumia kamati ya nyumba nzima ama committee of the whole house. Kwa hiyo mimi nasema tu ya kwamba tuko na imani, na mimi nataka kuona ya kwamba wale watu ambao tumechagua ambao wataweza kuketi katika kamati kama hii, tuko na imani nao na tuna imani ya kwamba wataweza kuwa na kutupatia mwelekeo wa kisawasawa. Bwana speaker, vile vile tunaona kwamba tumekuwa hapa ndani ya hili bunge na ni wakati sasa kuthibitisha ya kwamba Senate, vile tunavyosema, ndio nyumba kubwa ya bunge hili letu la Kenya. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuona ya kwamba haki imetendeka kwa wale wanaoweza kushtaki, na yule mshtakiwa mwenyewe pia apewe nafasi nzuri ya kuweza kuangalia stakabadhi zake atakazojitetea, ili tuweze kuona uhaki uko pande gani. Kwa maoni yangu mimi naona vile vile ningeweza kusisitiza senators wenzangu, tuende njia ya kamati, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo itaweza kutupatia uamuzi wa kikamili. Asante bwana speaker. Honorable senators, I now wish to propose the question, which is that whereas pursuant to Article 181 of the Constitution and Section 33 of the County Governments Act, on 14th December 2022, the Meru County Assembly approved a motion to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County. And further, whereas by a letter reference number CAM/RES/VV/2 dated